everything you're doing well. It's your girl, Favor Ruth. Thank you so much for always coming to watch my videos. And if you're new here, karibu sana, and kindly consider subscribing to this amazing channel. And for our members, thank you so much for your continued love and support. I highly appreciate. So guys, leo ni mwaletea the beast himself. Mnasikianga the beast. Ndio huyu hapa. I won't say much about him. We just basically kupiga story, atuambie ye ni nani, mbona nimemleta hapa, hapa tuko wapi, you know, such stuffs, tupige two story basically, na nilimuona mahali akiwa bodyguard, atatuambie story yote, so basically tuapiga two story. Mambo the beast. Poa. Wana kujua kama nani, ama, unaitwa nani majina yako kamili? Machina kamili ni gani? Ni yenye wananijua nayo ama ni yenye kwa ID? Okay, kuna tuambie yenye wanakujua nayo na wanakujua wapi, alafu tujue majina yako kamili sasa. Juu kuna mtu labda hajai kuona, ni mara yake ya kwanza kuona hapa. Oh, kwa sababu tuko wapi? Unaona zile manyumba kubwa kubwa huku? Naona kama kuna daraja huko lakini haina kitu imeshikilia. Hiyo inaitwa the new super highway yenye inaenda mpaka kwa airport. Oh, hiyo ni barabara mani daraja? Hiyo ni barabara, ile Osongo alikuwa anaita gorofa, ati barabara ya gorofa. Oh, so uliona hiyo video? Hii sikuwa nimechanuka. Anyway, by the names wananiita Enoko Gao, the guy from Tabaka, but most of the people wananiita the Kisii Beast. That means I'm from Kisii. Wow. Yeah. So niko na Mkisii hapa. Mbara usipate na asira ni. So, thank you, CB. Unajua yasila nao za mkisi inborn. Yani ziko inborn. Ni kitu yenye iko hemoglobin. Ngoja, like, ngoja. Iko kwa bone marrow. Iko kwa damu, iko kwa damu. Guys, this guy is a comedian, hata before tuendelee. Because I know you're wondering, mbona nashinda nikicheka, this guy is a comedian. Na atatuambia more about him. Menikuza vizuri. Guys, msi concentrate na hiyo. Anachocho tu. Take it easy. Yes. Mambo. Poa. Hapa tuko wapi? Nimekwambia nimekuleta wapi? Mimi hupeleka ma places kali kali. Ulisema? Najua hujaifika Nairobi ni mara yako ya kwanza. Ndio maana unauliza zile mabarabara za gorofa kama uzongo. Nimesikia Kenya National Hospital. Theater. Hai, hapa si Kenya Hata Hospital. Oh. Hapa ni Kenya National Theater. Oh. Mshai kuja hapa mara, ama ni mara hapa ya kwanza. Ah, ni mara hapa ya kwanza. Yeah. Sasa niulize nukio hapo. This guy is a comedian. Hapa ni mena bra. Eh, utaribu mweza wenyewe, utapenya tutajua. Hii Kisii sinakata na napanda hiyo siku? Hapana, hii ikatu ni napanda. Hiyo unapanda ki, inaitongo kinini? Hiyo natumia njia ya ushago, hii ni Nairobi, hapa vitu tutafanya na utaratibu. Atumia njia ya kienyeji, utashikwa yeye. Okay. So mtu ajai kuona hapo, anauliza huyu ni nani, beast, anasikia tu the beast, wewe ni nani mtu? Okay, by the way, I'm the Kisii Beast, fanya nishawambia hapo mbeleni, I'm from Kisii, Tabaka, Priya, South Mugirango Constituent, Tabaka Ward. But most of the time, unapatikana Nakuru, but today niko Nairobi. Okay. Saa mimi ni mwanafunzi, but pia mimi ni actor, sometimes mimi ni comedian, sometimes mimi ni content creator, sometimes mimi ni editor, and most of the time mimi ni director, kwa sababu hadi naweza nika direct Sony, ukitoa, kama hile sasa nichoma comedy ilitoa, tumekucha na ufa, tumekucha na TV, hiyo naweza nika screen, yani naweza nika record, na kuelitia vizuri na kuonyesha hapo mahali mademo wanada wanadance. Mbona nimechagua mademo pekee? Hebu tueleze wewe, unataka nataka stories za mademo sana. Na maana umenitafuta. Umeiona content zangu on YouTube at the Kisii Beast. Mostly ni mademo. Mostly ni mademo. Yeah. Umeona juzi nilipiwa coffee? Niliona. Nani alinipiga? Mostly. So ukinipata, time utanipata. Itamwe nimewekea mtu security kama siku yenyewe. Umeniona na nani? Na Osongo the comedian. Yeah, hiyo ndio time unanipa nikiwa na mwanaume, lakini most of the time unanipa nikiwa na madem. Ndio maana nimemtaja. Ndio maana nikasema aje. Nasema nikaweka hapo mahali madem wana dance. Cause mimi unajua hata Mungu aliangalia akaona tunaweza pia nini mwanaume akae nayo. Tumpea gari haikuwa. Tumpea miti haikuwa. Tukasema wanyama tushampea lakini watakaa kwa mstu. Unaona?
wengine wakikaa naye watakaa kitchen. Hapana. Watakaa kitchen hiyo wakati. Watakaa kwa Kisumu, hapa Kisumu ni mwanangu. Hata kubwa Kisumu hiyo wakati. Eh. Lakini sasa tunampea kwa tu garden of Eden. Yeah, tu Mungu akasema wacha tumpee mwanaume, mwanamke akae naye. Sasa mwanamke ni mtu wa maana katika maisha ya mwanaume. That's why tukompewa. Kwa hivyo tujisikie. Yeah, that's why most of the time nakaa. Nakaa na mademu. That's why most of the time nakaa na mademu. So unafulfill ile Mungu alisema nimekupea mwanamke. Wewe inaonekana uliyako kwa usingizikali. Wewe ulipewa pirito nani? Huh? Ulipewa pirito ndo kalala ukapewa mwanamke. Ndo mwenu unapenda wanawake. Wewe kutolewa tu ribu. Ulipewa pirito kwanza ndo ulale. Tony ametoka. Tony nani? Nasema pirito. Pirito ni dawa. Mi nachua tu panado. Na kile inaitwa pirito ni ya kulala. Ngoja. Sasa kama kuna pirito ni ya kulala na watu wanatumia 100 ukura sapa. Si mtu atumie pirito ni ya 5 bob alale the whole night. Akiwa njaa. Sasa si umelala? Aibu utaua watu. Okay. Ehe. Sasa umetuchekesha mpaka tumesahau mahali kilikuwa. Okay. So, ulianza comedy mwaka gani? Ama ulianza kufanya videos mwaka gani? Videos nimeanza kufanya 11 months ago. 11 months ago? Yeah. Na vile umesonga? Ni consistency. Hebu tupe siri, juu hata si tunataka kujua siri ya kusonga. Siri ya kusonga? Ni kujituma. Siri ya kusonga? Ni consistency. Nothing else. There's no shortcut on YouTube. Ukiwa YouTuber, you have to work hard. Ukiwa YouTuber, you have to sleep and wake up with the content. Something that you have to approach every day. And if possible, like me, just approach doofy. You know, doof. No, approach two videos. Yeah. Wow, so umetaja kitu moja muhimu sana. Yeah. Most of the guys out there wanataka kuomboka, wanataka kutajirika using shortcut. So umesema hakuna shortcut. There is no shortcut in life. So what should one do? One should work hard. Simple, just simple working as, hard. Yeah, simple like that. Wow. Yani it is simple and transparent like Safaricom. Mm-hmm. Yeah. Well, tutakuja ku advertise mwenyewe huku na advertise madawa na sasa. Anyway. So, tuko tunauliza swali lingine. What has been keeping you going? Ile, you decided, I'm not stopping to do whatever I'm doing. I'll keep on pushing. Nini imekupush? Jo, at times mtu anza kitu, anafika to a point, anafeel ku give up. But uja give up kitwenye, for the 11 months. Kitwenye mini keep up going, ni... By the way, ni support na pata from people. Kuna wengine wana subscribe. Unajua ukiamka ukiwa na 10 subscribers. Unajua mnakumbuka kama mimi nikiupload my first video yenye nilifanya na akina Collins na Churchill na akina wao wengine utaani, nilikuwa na 0 subscribers. But ikapita 2 full weeks. Nimefikisha 7 subscribers from 0 to 7. Ilikuwa great achievement. Na nilikuwa na many views. Nilikuwa na 14 views. So meaning that yani the more unaona niko na one like, una keep going. Niko wana dislike moja, kama uli ni dislike, bado uli watch, ina ni keep going. Yeah. Na kitu ingine by the way, mimi sijai give up in life. Yeah. Mbona niyasi kitu na ni give up? Why? Mbona ni kansisha? No. Kama ni miyasisha kitu, I have to accomplish it. No. Yeah. Kitu yanyo na ni keep going is just that. Yeah, nikia pata like, iyo na ni keep going. Umetaja pia kuna madislikes, kuna nini. So unaweza tuambia ama hizo ndo the challenges unapitia ama kuna other challenges umekuwa ukipitia during your content creation at kama ni comedy? Challenges. Challenges moja ni hiyo dislike. Mtu ana comment hapo ujinga anasema by the way hauna content. Content yako haijaenda darasa. Content yako haijaenda shule. Na sio already asha subscribe. Na ana watch ndio maana aka comment. Yeah, unapata mtu mwingine hapa amesema by the way keep going. Content ni moto. Mafaya siko hapo. Alafu unapata mtu mwingine anasema comment yake. So una ignore ukimu. By the guys, it hurts a lot kuona una discourage mtu. Hata kama umeona video yake ijakubamba ama hujafurahishwa na content yake, wacha kushinda ukimwambia. Just leave it. Don't even comment. If you have to comment, just give him or her a good comment. Ndio, at least mtu ana keep pushing, anaweza kuendelea mbele. But ukim discourage at the first point akianza kugrow,
utaua talent ya mse ama ni aje? Nivo tu, lakini kwangu, mimi I'm a die hard. You're a die hard? Yeah. Ata waki comment hivo ama wakileta hate comments. I don't care. I don't give a fuck. Don't do that, don't care. Nachoma. Si kuchoma. It's the, it's better I tell you the truth by the way. Hey, mimi ukiona kama siku bambi, how many YouTubers do we have? Millions, so many, billions. Yeah. Just go and come and watch the other thing. Yeah. But for me, yeah. When you want any support, thank you. Okay. Yeah. So after you soak pena water. Apana. So Juzi, yeah. Tumekuona na Osongo comedian. Uh-huh. Na ulikuwa umewaid, ulikuwa security guard. Hebu tueleze mlipatanaje au ama relationship yenu na Osongo ni gani? Aha, unajua Osongo ni mkisika mimi. Okay. Na Osongo tumejuana for quite time, mm-hmm. but ifanya kuwa najua kama tunajua naye. But I've been liking his videos. I've been following, nimekuwa nikiongea nao manager wao nikamwambia by the way this kid ata make it, this kid we are going far with him, unaona. Hadi hadi nikiwa na Kuru na chapa ka comedy hapo na watumia wanaunganisha hivyo tuko hiyo kimoja, unaona. So nilipopata kwa Osongo na kuja Nairobi na mimi niko na Kuru just from Nairobi, from Nakuru to Nairobi, wow. just 500 shillings, unaona, wakati fare imepanda hivyo. So nilisema let me sacrifice this, niende huko nipatane na Osongo please tufanye comment kidogo, ni comedy kidogo. As in Osongo anaenda kupata na Mike wako. Na Mike wako is my best friend by the way from here Nairobi. Oh, Nairobi. Really? Yeah. Yeah. Unajua Mike wako? Guy, Mike wako, nani asiyemjua? He's a good man. The biggest comedian. Yeah, we are tutesa hapa hivi. Guy, who's like Mike wako? Nije kwanza. Hapana. Unajua Mike wako, akaamua tu to accommodate, to host. So tumepata place ya kufika hapa Nairobi tupatane na watu wengine. So, we have to come. No. Oh. Yeah. So na what, ni mimi nilikuja tu kama kwa make sure ako sawa. Unajua mimi ni mtu mwingine kinyangalia hivi kwetu. So mimi niko natisha, unatisha. Mimi niko hapo napimia. Natisha. Napimia. Ukijaribu kukuza Osongo, mkono iko hapo. Nishakushika, unaona? So yeah. I'm here just for security Osongo hadi arudi kisiwa. Yeah. So unaniambia nini mafans wako? Mafans wangu? Asante sana. Continue subscribing, continue supporting the talent. Yeah, at the Kisii Beast, just watch after subscribe after watching, then like, then comment. Yeah. So hapo ndo wanaweza kupata at the Kisii Beast media platforms zako zingine, maybe Instagram. Kila mahali, TikTok, Instagram, Twitter, Facebook. Just search the Kisii Beast. The Kisii Beast watapata hapo. Yeah, the Kisii Beast mwenyewe. We expect nini? Yeah, they expect for future. Ama hata sahi. No. Unawapangia nini? Kazi kubwa. Kazi kubwa content. Kazi kubwa content na Osongo content na the upcoming ones. By the way, si pa uyangi. Ukinita korabo, just kitu kama kitu yenye sina ni pesa bado. Hii usanii bado itatupea pesa. Na by the way pia nikuulize, kuna hii challenge moja uanga na this young, maybe young people wana come up na YouTube channel zao and create content, lakini wanajaribu ku reach out to these content creators and they are not there to give them support, you know. Hata kama yes, you have to start by your own, but kuna hii time inafika you want support ya mse. Unaweza ambia aje ma content creator hapo nje wenye wanaona like washa grow, waizi support watu wengine, like unaweza wa advise aje? Kwa sababu pia wajianza chini kusema kwa kweli. Tutaendelea nikwambia yenye washa make it. Kuacha mbwakini. Guys, kama umepata chance ya kusupport na uko na time, piga korabo na msee naye aonekane. Kwa sababu at once hata ulikuwa hivyo au ulikuwa na content. Yeah, sure. Hiyo kitu uniuma sana. Hukuwa na subscribers, but watu wakakuwa kusupport, wakusupport ukafika somewhere. Just get that those people wenye wanakuja, they are coming one, uwapige support, at least nakuja ukumbuka. Sasa hizi mtu kama mimi nasi nikasahau mic wako. Can I forget Osongo? I can't forget those people because they are there for me when I need them. No, no. Yeah, so nikimake it in live ni mtakuwa. Nasema kweli, mic wako alikuwa sana. Unajua mic saizi wako na connection kuliko, unaona? Osongo kuna connection kuliko, si ndio? Niko na kitu yenye Osongo ana, niko na kitu yenye mic wako. Sasa tukiunganisha inakuwa iko strong your connection, iko connection iko strong, no, no. Then from there, and that's what we call supporting each other. Yeah. Wow. So guys, thank you so much for watching. It's been your girl, Fever Truth, inside the Fever Truth.
show na tulikuwa na the beast himself from Kisii. Till next time guys. No, kapokate. Unakataje? Unakataje? Tumekata haraka. Unakataje? Sorry guys, tumekata haraka. Kapokate niko na kitu. I want to make a shout out. Yeah, to the people and nakanga nao na shirikia nao katika channel yangu. Oh. Yeah, firstly is my girl. Ashley. Na piga shout out na kulank sana. Second is Mila. Also she's my nikwambia mimi niko na mademu wengi, sio na. I salute you girl. Thirdly is MC Kioro. MC Kioro kuna channel unaweza kufika huko YouTube msa support. Guy na kulank sana. Yeah. That's it. So, I'm going to say, kwaheri. Bye guys, see you next time.